Na wito unazidi kutolewa kuwa iwapo mazungumzo yatakuwepo kati ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga, basi ni lazima yahusu Mkenya wa kawaida. Katibu wa chama cha UDA Cleophas Malala anasema kama serikali wako tayari kwa mazungumzo bila vikwazo, huku gavana wa Kakamega Fernandez Barasa akiwataka wandani wa viongozi hawa wawili kukoma kuwazuia kuzungumza. Msimamo wetu kama chama cha UDA na kama Kenya Kwanza ni kwamba hatuna shida. Rais ni rais wa kila mtu. Rais ni rais wa wale waliompigia kura na wale hawakumpigia kura. So our president is ready to engage with any Kenyan. Hata Raila Odinga, ukitaka rais, wewe uko na simu ya rais, piga simu State House, rais wetu wako tayari kuongea na wewe. For as long as tusiharibu Kenya, tusichome mali ya watu, watoto wetu wasikufe. We don't want those hardliners kuja hapa katikati, because when the two leaders have an opportunity of discussing watayaweka Kenya mbele, they have to speak and have a conversation, a statement. That is what we want kama watu wa Kakamega. Maongezi ambayo baba ametarajia kuwa nayo na rais wetu, it must be an open discussion without conditions. Haya, na mimi naona wakiongea wakuwe na maongeo. Wakiwa na maongeo, sisi wa kina mama tunataka utulivu nchi yetu, na hiyo maongeleo isikuwe ya mtu mmoja, ikuwe maongeleo ya watu wote wafanye nini, waongelewe. Sina mna hivyo, ama mnataka maongeleo ya mtu mmoja? Si mnataka maongeleo ya watu wote? Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo sina la ziada, ila nikukushukuru sana kwa kuchagua kutazama taarifa za mbiu ya KTN. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa moja kwenye Dira ya Wiki. Kwa sasa naona wanazilizala viwanjani wanajiandaa, basi wacha niwapishe wawaletee mengi viwanjani. Jina langu ni Maria Tuoli.